Guys, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yangu. Na leo tunaenda kuangalia single room tour, jinsi ya kupanga chumba chako kimoja, jinsi ya kupangilia kikae vizuri, kionekane kiko smart na vitu kama hivyo. Kwa karibu sana kwenye channel yangu, kumbuka kulike, comment na kusubscribe. Kama una swali, unaweza kauliza, lakini kama una comment au suggestion yoyote kuhusiana na chumba ambacho utaenda kukiona, unaweza kaandika hapo chini. Kwa angalia video yangu mwanzo mpaka mwisho, kana mimi mwanzo mpaka mwisho upate kujifunza mengi kuhusiana na single room tour au chumba kimoja. Hi guys, ukiingia mlangoni utakutana na ile hapa, ili ndo karibu mgeni. Ukiingia mara ya kwanza tu unaingia, utakutana na kikapeti hivi. Kapeti hivi inapatikana tu madukani kwa bei rahisi mno. Kama ile mimi nilinua 5000, kwa ni simple, unafanya nyumba yako inakuwa nzuri. Kwa hiyo ukiingia tu ya kwanza tunaingilia hapa. Ukishaingia mkono wako wa kulia, ukiingia mkono wako wa kulia, hapa kuna kitanda. Kitanda changu ndo hichi hapa kama unavyokiona hapo. Mimi wanapendelea sana kutandika shuka jeupe. Kwa nini? Kwa sababu inafanya yani nyumba yako inang'aa. Sio nyumba tu, hata chumba kizima kinang'aa. Lakini faida pia shuka jeupe ni usafi. Kwa wale wanaopenda usafi, hawataki uchafu, shuka jeupe ndo lenyewe. Kama unavyoliona shuka langu ni jeupe pe, nimeliweka hapo. Comment hapo chini, wewe unapenda shuka gani au unapenda rangi gani ukiwa unatandika chumbani kwako au kwenye single room yako? Kwa mimi napenda shuka jeupe, na kama unavyoliona hilo hapo. Na mimi napendelea mito. Kama unavyoiona mito yangu hapa, unaona kuna meupe inayoendana na shuka, lakini kuna kijivu ambayo itakuwa inaendana na mito yangu. Ni black, kijivu, nyeupe, na hivyo vimito viwili vinafanya kitanda chako kinaonekana smart, kitanda chako kinaonekana kimependeza, na rumu yako inaonekana iko smart. Kwa hivyo ndo kitanda changu kinaonekana. Na baada ya hapo kuna blanket kamelo hapo kwa ajili ya kujifunika. Na hivyo, kwa hapo chini utaniambia unapendelea rangi gani ya shuka lako au mpangilio huu kwenye room yangu ukoje. Baada ya hapo ukija hapa hivi ni dirisha. Na dirisha langu kama unavyoliona kwa hapo nimeweka kijivu. Mapazia ni ya kijivu, napenda rangi ya kijivu, na kwa ujumla ningetamani sana chumba changu kiwe na kijivu, kijivu, kijivu mwanzo mpaka mwisho. Kwa hapo umeona ni vipazia vangu hivyo. Vimekaa vizuri kabisa, rangi yake ni ya kijivu kwa sababu kuna jua na mwanga, na kwa ionekani vizuri. Lakini imekaa hivyo hapo dirisha. Ukishuka ndo unakutana na kitanda chetu, ukishuka ndo unakutana na hivyo hapo. Kwa hiyo baada ya hapo tumemaliza sasa kitandani na kwenye pazia. Hatua inayofuata utakutana na hichi hapa, natumaini wengi wetu tunayo. Hii hapa ni kwa sababu hichi cha blue ni kwa sababu ya kuwekea nguo. Nguo zako zikiwa chafu unaziweka hapo ili ku maintain usafi kwenye chumba chako ili kiwe na mpangilio vizuri. Kwa hiyo hapo ni kitanda, umeangalia kitanda, dirisha, ukaangalia na hicho cha kuwekea vitu. Hatua inayofuata, ngoja nirudi kwa nyuma kidogo. Hatua inayofuata utakutana na kabati. Kabati kama unavyoliona kwa hapa linaonekana hivi, ilo hapo ndo kabati langu. Ni kabati very simple tu ambayo kwenye room yako moja inapendeza. Ni makabati yale ya special ambayo yanauzwa kama ile ilinunua 80,000 kitu kama hicho. Kwa hiyo unapangilia tu nguo zako kama hivyo, chumba chako kinakuwa kinaonekana smart, kinaonekana na nadhifu. Smart na nadhifu kabisa. Tukisogelea kwa karibu, hapa ni kwa mbali, kwa karibu inaonekana hivi. Kwa hapa ndo karibu kwenye kabati langu, ni la mbao kama unavyoona ndani ni mbao. Ni ligumu kabisa, yani ni gumu, ni gumu, ni gumu. Hizi ni mbao zote, hizi ni mbao. Kwa ndani kama unavyoona kuna space huku, nimeweka kwa juu, nimeweka mikanda. Lakini kwa hapa nimeweka vipochi kama unavyoona. Kuna vipochi zangu hiyo hapo, ya kwanza, ya pili, ya tatu na kuendelea. Na ina
space kama tatu, unaanza ya kwanza hiyo hapo ambayo nimepanga hivyo, kuna ya pili hiyo hapo, lakini pia kuna ya tatu ya mwisho kabisa huko chini ambapo ndo watu tunaweka mabegi, manguo ambayo yavai, unakuwa unaweka huko. Kwa hiyo tarehe kabati yangu utaniambia limekaaje, kama limependeza kwenye room yangu au wewe umelionaje. Hapo ndo kabati. Ukishatoka kabatini hatua inayofuata, ukitoka hapo kwenye kabati, nimeshakuonyesha kabati, kitanda na vitu vingine. Hatua inayofuata ukitoka hapa ni upande wangu, ukiwa unaingia huu ni upande wa kulia ambao nimeshakuonyesha wote. Hivyo nimeshakuonyesha kitanda, nimeshakuonyesha hivyo na kabati lile kule kama linavyoonekana. Ukikaa hapa hivi, hapa hivi ukiingia tu utakutana na televisheni hapo, ka televisheni kangu hapo hapo. Kwa juu ya kuangalia vitu moja mbili tatu ndio nimekiweka hapo. Kwa chini ukiangalia kwa pembeni kuna redio. Hiyo hapo na vispika vake nimeweka hapo. Na hiyo hapo chini ni oven, kwa sababu na haitumiki mara nyingi nikaona isiwe shida nikiweka juu yake TV na ipo tu sawa, nimekaa kawaida kwa mimi ninavyoona. Kwa hiyo nimeweka hivi na nisaidia na kushikilia vitu vyangu kama hapo. Kwa hiyo ukiingia tu upande wa kulia unakutana na hivyo, upande mbele yako utakutana na hivyo hapo. Lakini pia ukija upande wa kushoto, kushoto kwako utakutana na hichi kitu hapa. Nitarudi nyuma kidogo ili uone. Utakutana na hichi kitu hapa. Hichi hapa ni kikabati cha vyombo pia. Nacho ni kizuri, kinafanya room yako inakuwa smart. Kama unavyoona ina ngazi kuanzia chini ya kwanza, ina ya pili, ina ya tatu, ina ya nne na ina juu. Hii hapa ni simple sana na ni nzuri na ni rahisi kuipata. Kwa wale ambao ni single room kama mimi, unaweza kuweka kwenye room yako na room yako ikaonekana smart, room yako ikapendeza, room yako ikaonekana kama hivyo. Kwa hapo ndo vyombo vyangu nimepanga 1 2 3 4. Baada ya hapo kuna jabale pale kwa ajili ya maji, maji kuwa yanakatika, kwa hiyo tuna jabaleto hilo hapo kwa ajili ya maji, maji ya kutumia na maji ya kupikia. Baada ya hapo chini hapa hivi chini nimeweka, hapa ni black, ni carpet ya black kama unavyoona. Ndio inatenganisha, yani inatenganisha tuseme kule ndo sebleni na huko ndo chumbani, ndio inatenganisha hiyo hiyo carpet. Na upande wa pili kuna carpet ya maua maua ambayo ina kijivu na black ambayo ina, yani hizi rangi zinaendana na zinakaa sawa. Baada ya hapo kuna vimito mito kama hivi vipo huku chini ambapo mtu anaweza kukalia kama hivyo. Usiulize na kaapi, kuna hivyo vimito ndio mtu huwa anakalia. Baada ya hapo, baada ya hapo sasa utauliza wapi napikia. Kuna ka space kadogo ambapo kapo ndani ya hichi chumba. Ka space hicho ndo huwa mimi napikia, na ka space hicho ni very end. Mpaka hapo natumaini utakuwa umependa video yangu. Asante sana kwa kuangalia. Kumbuka kulike, kumbuka kucomment, kumbuka pia na kusubscribe. Kama una comment, suggestion au kitu chochote unaweza kaandika hapo chini. Na hiyo ndo single room yangu. Natumaini umeenjoy na karibu kwenye room yangu au karibu kwenye channel yangu. Asante kwa kuangalia na mpaka wakati mwingine.